Ingawa alikuwa binti mkubwa wa familia ya kifalme, alichukuliwa kama mtumishi na mdogo wake wa kike. Baba yake alipoona hili, si tu kwamba hakulizuia, alimruhusu binti yake wa pili kuendelea na tabia yake ya kiburi na ya kibeberu. Haya yote yalikuwa ni kwa sababu hakuwa amerithi uwezo wa asili wa miujiza wa familia hiyo. Ili kumtumia mpaka tone la mwisho la thamani yake, baba yake alimuoza kwa mwanachama wa ukoo mmoja wenye uwezo wa miujiza ambaye hajawahi kukutana naye kabla. Kulikuwa na uvumi kuwa mtoto mkubwa wa kiume wa kiongozi wa ukoo huo alikuwa na tabia ya ajabu na mwonekano wa kutisha, na kila mmoja wa wachumba wake alikuwa amepata mwisho wa kusikitisha. Siku hiyo alibeba mizigo yake peke yake, akitetemeka alipokuwa akielekea nyumbani kwa mchumba wake. Ua wa nyumba ulikuwa wa kawaida sana. Katika mkutano wao wa kwanza alimsalimia kwa heshima, lakini hakumjibu, hivyo aliendelea kupiga magoti. Kwa bahati nzuri alikuwa tayari amezoea kupuuzwa. Hakujua amekaa akipiga magoti kwa muda gani. Wakati mwanamume huyo alipozungumza hatimaye, unapanga kupiga magoti mpaka lini? Binti akajibu, samahani sana. Mwanamume akasema, inua kichwa chako. Macho yao yalipokutana, aligundua kuwa mwanamume huyo mzuri aliyekuwa mbele yake alionekana kuwa na moyo mpole. Hata hivyo, mwanamume huyo alimwambia, hapa lazima utii kabisa. Nikikuambia uondoke, lazima uondoke. Ingawa hakuwa mbaya kama uvumi ulivyosema, tabia yake kwa kweli ilikuwa haina kupendeza. Asubuhi iliyofuata aliamka mapema kama kawaida kupika kiamsha kinywa, lakini hii ilimshtua mtunza nyumba, kwani hakuwa amewahi kuona mke mtarajiwa akijipikia mwenyewe. Wakati mwanamume huyo alipokuwa anakaribia kufurahia kiamsha kinywa chake, ghafla alimuona mtumishi mpelelezi nje ya nyumba. Baada ya kutafakari kwa muda, alihitimisha kuwa ni huyo mchumba mpya anasababisha matatizo. Alipoona chakula ambacho binti alikuwa amekiandaa yeye mwenyewe, alihisi hali kubwa ya kichefuchefu, akasema yaliyo moyoni mwake na kuondoka bila kutazama nyuma, akimwacha binti huyo peke yake akiwa ameinamisha kichwa chake kwa ukimya.